Naam, hizi ni dokezo za michezo tokea Kimgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu amefunguka baada ya kuulizwa kuhusiana na sakata ambalo wamewahi kuingia kuhusiana na kuinasa saini ya winga kutoka Uganda ambaye kwa sasa ametua pale Jangwani. Namzungumzia Starboy Alan Okello. Akiulizwa Murtaza Mangungu kuhusiana na tetesi ambazo zilienea kwamba wako katika nia na mkakati wa kumnasa na kumweka viunga vya Msimbazi, amejibia na nukuu kile ambacho amekizungumza Murtaza Mangungu. Akasema, Okello tulifanya jitihada mwanzoni mwa msimu, ila tulipoona ana mkataba wa zaidi ya mwaka ikawa ni vigumu sisi kuvunja mkataba ule. Ila kuna watu huwa wanaangalia sisi tumechagua mchezaji gani kwa mahitaji yetu na wao wanakurupuka kumchukua ama wanapambana wampate. Mwisho wa kunukuu maneno ya Murtaza Mangungu akizungumza kuhusiana na sakata la Alan Okello, huku akisema kuwa walikuwa na nia kweli, lakini tatizo lilikuja kwamba mchezaji huyo alionekana ana mkataba mrefu na timu yake ya Vipers ya pale Uganda. Hivyo akaamua kusitisha kwanza na kuangalia namna ambavyo mkataba wake utakapopungua ama kibakiza miezi 6 ama muda mchache ukisalia, basi watakuwa na haja ya mazungumzo, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zilizopo ni kwamba mchezaji anakuwa na ruksa kuzungumza na timu nyingine na mtaka akiwa amesalia na miezi 6 tu kwenye mkataba wake wa awali na timu ambayo yuko nayo. Sasa katika mahojiano yake Murtaza Mangungu amejaribu kufafanua kuwa imekuwa ni kama desturi ya watani wake hasa akiwamulika Yanga kwamba wamekuwa wakikurupuka wanaposikia tu Simba amemtaka mchezaji fulani mwenye kiwango fulani, na wanaanza pale pale dili la kuanza kupambana kumpata huyo mchezaji, ilhali tu wakijua kwamba Simba walitafuta ama walimtafuta mchezaji huyo ama wanamtaka mchezaji huyo kwa lengo fulani, wanamtafuta kwa ajili ya kuharibu tu mipango ya Simba. Akatolea mfano ama mfano mzuri ni pamoja na mchezaji Alassane Kante. Wao walimtaka Alassane Kante lakini Yanga wakamtafuta Musa Bala Conte wakiamini kwamba ni yule yule, lakini ishawahi kutokea pia kwa wachezaji wengine akiwemo Stefan Ziziki alitakiwa na Simba lakini Yanga wakawahi game, lakini vile vile Pacome Zouzoua na alitakiwa na Simba lakini mambo yakawa sivyo, akawahiwa na Yanga. Kwa ni miongoni mwa mifurulizo ambayo inaendelea kutokea, lakini mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu ameamua teme nyongo kwa kusema kwamba Yanga pengine wanaamua tu kufanya ushindani huo kwa lengo la kuharibia wao wanaowataka wachezaji wao. Yapo mengi ya kimichezo, endelea kutufuatilia na kutuamini zaidi na zaidi. Tunaamini tutakusogezea kila ambacho nakipenda kuhusiana na michezo. Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel. Hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.